Tukio hilo limefanyika katika viwanja vya UDOM likihusisha maonyesho ya bidhaa na huduma mbalimbali zinazotolewa na wajasiriamali wanafunzi. Wilfred Mtema ambaye ni mkurugenzi wa Timiza Ndoto Jiajiri amesema wanafunzi wamepata nafasi ya kuonyesha vitu wanavyoweza kufanya bila kuajiriwa. Kwa majina naitwa Wilfred Mtema, ni mkurugenzi wa Timiza Ndoto Jiajiri Initiative. Initiative hii ni kwa ajili ya vijana wote wenye mawazo ambao wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii. Na huu ni msimu wa pili wa shindano la wazo lako fursa yako. Event yetu ya leo ilikuwa ni kwa ajili ya kwanza ni kuwapongeza washindi ambao walishika katika shindano la wazo lako fursa yako. Vijana wenye mawazo wanaweza kuleta jamii, vijana wenye fursa. Tumeona kwamba ni vijana ambao wana uwezo, wanaweza, wanajitahidi na wanatekeleza mawazo yao kama wanavyofanya. Na pia leo tulikuwa ni nafasi ya kukutana. Leo tulikuja hapa UDOM na ili kupata nafasi ya kukutana na wanachuo pia na wenyewe wajue kuhusu fursa zilizopo katika jamii. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi sana tumefanya leo ni kwa ajili ya vijana wa exhibitors. Watu wamepata nafasi, wanafunzi kutoka UDOM kuonyesha bidhaa na kushowcase ni vitu gani wanafanya. Tumeona kuna watu wengi, tumeona kuna watu wanajihusisha na masuala ya fashion, tumeona kuna watu wanajihusisha na masuala ya production ya products, masuala ya vyakula. Watu wana vipaji vingi sana ambavyo vinaweza vikawasaidia katika kuboresha uchumi wa nchi, kutengeneza fursa kwao na kwa vijana wengine wote. Kwa upande wake Rahel Mgamba ambaye ni mwenyekiti na mwanzilishi wa shirika la Empowerment Bridge Initiative amesema wanaibua vipaji vya wanafunzi ambao wanashindwa kuvionyesha kwa jamii. Habari, naitwa Rahel Mgamba, mwenyekiti na mwanzilishi wa Empowerment Bridge Initiative, lakini pia ni mwanafunzi chuo kikuu cha Dodoma, nafanya sociolojia. Empowerment Bridge Initiative kama nilivyosema ni mwenyekiti, ni taasisi sio ya kiserikali ambayo ina empower vijana kwenye different sectors. Tunachokifanya tunafanya guidance and counseling, lakini vile vile tunaibua vipaji vya wanafunzi. Maana unakuta mtu ana kipaji chake lakini anashindwa kukionyesha. So sisi unakuta mtu anaweza kuimba, we are enabling the person, we are empowering the person ili aweze kuonyesha kipaji chake. Vile vile tunatokea katika different backgrounds. Japo they say that your background does not determine your destination, and since we believe in that, tunawasaidia wenzetu ambao wanashindwa kufanya mitihani yao kwa sababu ya kukosa ada. We are empowering them kwa sababu tunawatafutia ada hiyo na kuweza kuwasaidia. Aidha, kwa upande wao wanafunzi ambao wameweza kujiajiri kupitia biashara mbalimbali walizofikiria na kwenda kuzifanya, na wao walikuwa na haya ya kusema. Majina yangu naitwa Dorcas Jackson aka Jado Jackson Dorcas. Naambia kuwa na wazo ni hatua ya kwanza, lakini kulifanyia kazi wazo ni hatua ya pili. Usikae na mawazo. Wewe kama ni mwanafunzi, kama ni mwanachuo, usikae na mawazo. Elimu ipo, degree ipo, lakini wazo ni kitu ambacho ni kingine tena. Kwa hiyo usijaribu kukaa na wazo lako kaishia kwa sababu unajua una elimu basi wazo halina maana. Hapana, hebu lifanyie kazi wazo lako na linaweza kukupa matukio ambayo yakawa chanya zaidi. Ukijumlisha elimu na wazo lako ukafika mbali zaidi. Naam, jina langu ni Ali Idi Rashid, mwanafunzi wa shahada ya awali ya sanaa ya Kiswahili ndani ya chuo kikuu cha Dodoma. Nipo hapa kuwakilisha kama Ali Bey Food. Nilikuwa ni mwanzilishi wa catering ambao inajihusisha na masuala mazima ya mapishi, ambapo inalenga watu wa aina zote, wazee, wakubwa, watoto, vijana, kwa lengo kubwa la kuimarisha afya zao. Yaani sisi tuna save chakula, lakini mbali na kusave chakula tunazingatia sana sekta nzima ya afya. Sanjari na hayo, waziri mkuu wa chuo cha Dodoma Emmanuel Alois ambaye amemwakilisha rais wa chuo hicho amesema serikali ya wanafunzi itahakikisha inashirikiana na viongozi katika kuhakikisha wanasaidia wanachuo wa Dodoma. Salamu za Mheshimiwa Rais. Anasema anawapenda sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais anapongeza sana na amesema serikali yake na ofisi yake itakuwa wazi kabisa kushirikiana kila kona ambayo ina lengo zuri na wanafunzi na ina lengo la kusaidia vijana na wanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma. Anwar Shabani, Dodoma TV.